sawa. Sasa kikawaida ndugu tunawapenda sana. Ni sehemu ya maisha yetu. Ni sehemu ya nini? Maisha yetu. Lakini sasa, kuna wakati ambapo unakuwa na aina fulani za ndugu ambao wanakuwa ni changamoto kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa, nataka tuangalie aina tofauti tofauti za ndugu ambao tunao. Leo tazameana hii video itaenda hivi hivi. Itufameana ndugu zetu. Okay, sawa sawa. Sasa ndugu wa kwanza. Ndugu wa kwanza. Wana shida sana. Hawa ni wa kawaida. Hawa ni ndugu wa kawaida. Hawa bana. Hawa si wale wenye shida. Hawa bana. Tunawaita ndugu walezi. Okay? Ndugu walezi hawana shida sana. Hawa ndugu walezi ni kwamba wenyewe hawajui kama umeshakuwa. Wenyewe wanakutiti kama mtoto. Yaani hata ukiwa kwenye ndoa unapigiwa simu unauliza hivi hivi mwanangu umekula? Hawa hawajui kama umeshakuwa mtu mzima. Umeota ndevu. Hawajui. Lakini hawaishi kukushauri. Yaani wao wanakushauri mno. Yaani kila wakati wanakutaka kukushauri. Unajua mwangalifu, ukipanda gari, ukivuka barabara, angalia. Yaani wao wanakutiti kama vile bado ni mdogo. Na mara nyingi unakuta ni wale ndugu ambao pengine wakati uko mdogo ulikuwa nao, ulilelewa nao. Wanauliza kila kitu, wanataka kujua kila kitu kimeendaje na details wanataka kujua ume. Kwa kifupi ni kwamba hawa ni ndugu ambao wanaamini kwamba wao bado wana mamlaka kwenye maisha yako, wana mamlaka kwenye vitu unavyovifanya, maamuzi unayoyafanya. Ukipata tu mshahara wako wa kwanza wanakupigia simu, hivi umeshapokea mshahara? Wanaanza kukushauri, tumia vizuri mwanangu, usitumie vibaya. Wanania nzuri, sio kwamba ni wabaya, wanania nzuri kabisa. Lakini aina ya pili tunawaita ndugu mafao. Ndugu mafao banawa walikusaidia huko nyuma, sasa hivi ni kama wanataka kuvuna mafao. Ni kweli tunashukuru kwamba waliwekeza, wengine walikusomesha, wengine ulikaa nyumbani kwao, lakini ukweli ni kwamba kama vile walikuwa wamewekeza kwenye wanasubiria return. Yaani wewe ni kama huu, ni kama nini? Kama share walinunua huko duniani. Kwa hiyo wanataka baada ya muda walipwe kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo wanataka walipwe kupitia njia mbalimbali. Watumie hela. Wakati mwingine hawasemi, lakini unaona tu namna ambavyo wanakutiti. Kila wakipata shida, lazima watakutafuta. Yaani ni kama vile wanasema wewe lazima unilipe cha kwangu. Wewe si ulikuwa unakula, unafikiri ulikuwa unakula bure pale? Ulikuwa unafikiri unalala bure pale? Lazima unilipe mafao yangu. Wakati mwingine wanataka usomeshe hata ndugu zao. Yaani unakuta watoto zao, sio ndugu zao, watoto zao. Wanataka wote kwenye ukoo, wote kwenye familia. Kuna kaka yenu yuko mjini jamani. Ukiona shida mpigie, tunashangaa unapigiwa na huyu, unapigiwa na huyu. Simu kutoka Tukuyu, simu kutoka Ileje, simu kutoka Shinyanga vijijini. Wengine hata wajui kabisa. Mwingine anapanda tu gari. Unashangaa tunampiga simu, niko stand, naomba unifuate. Wakiuliza sema, ndugu yako ameshakuja. Wewe si ushakusaidia, sasa ni zamu yako kusaidia. Yaani wenyewe wanaamini kwamba wewe unatakiwa ulipe kile ambacho waliwekeza kwako. Wengine watatu tunaita watabiri mabaya. Yaani hawa sasa ni wale ambao unakuta labda ulishindwa kuwasaidia kwa sababu ulikuwa na changamoto na vitu vya namna hiyo. Wenyewe wanasema, anajidai, ngoja sasa. Tutaona atakavyoshuka kwenye cheo chake. Tutaona atakavyofeli kwenye biashara. Yaani kama vile wenyewe wanasubiria anguko lako. Yaani ni watu ambao ukweli ni kwamba wanatamani uishiwe hela. Wanatamani ufukuzwe kazi. Wanatamani ufeli kwa sababu tu kuna namna fulani pengine ulishindwa kuwasaidia au ulishindwa kuwa sehemu ya maisha yao pale wao walipotaka. Wa mwisho kabisa tunawaita ndugu lawama. Hawa bana ndio wamejaa hasa katika familia zetu, wako wengi sana. Ndugu lawama, hawa wenyewe hawajui majukumu mengine ulionayo. Wakitaka wametaka. Yaani ni watu ambao wakikuomba hela, wakikuomba msaada, wanataka uwape hapo hapo. Hawajui kama na wewe pia labda pengine unasomesha au pengine una changamoto za kifedha. Wakipiga simu, na mara nyingi watu wa hivi wanapigaga simu mpaka inaweza kaisha chaji, na wanakutumia message, watakutumia message kali kweli, na hawajui kinachoendelea kwenye maisha yako. Yaani wenyewe wanasema wanapotaka hapo hapo lazima uwapatie. Na watu wengi hawa nimeshakutana nao, watu wengi mmeblock. Wewe mwenyewe unajua kuna watu umewablock hapa, hawa ndugu wa design, kwa sababu unaona kama vile wanakuletea shida, wanakuletea fujo kwenye maisha yao.
Hawa ni baadhi ya ndugu ambao tunao. Sijasema kama unao, ila nilichosema ni kwamba ukiweza kuandika hapo chini kwenye comment kama umekutana nao, nitafurahi sana ili tujifunze zaidi. Na ukituambia wewe mwenzetu unashughulika nao vipi ili tujifunze kwa pamoja. Ndugu. Ndugu ni ndugu zetu. Naomba tuendelee kuishi nao kwa amani. Tafadhali kwenye vikao vya familia tusinyoshane vidole. Mimi nimekuja kuleta amani. Kwa naomba unapocomment ujue kwamba ni hapa ni kujifunza ili tuweze kuboresha maisha yetu vizuri. See you at the top.